Ubula mwananchi, nguvu mashinani. Haya, sasa wipe. Asanteni sana, mimi naitwa Gaddafi Thomas. Mimi ni mpiga kura wa hapa hapa kasi South. Kaji wa Kware pia. Lakini mimi nataka kuongelea vitu kama tatu nne tu. Kitu ya kwanza hapa Embakasi South ni wiper base. Ndio maana mbunge wetu ni mtu wa wiper. Anaitwa Mbusili Mawadhi. Kitu ya Nisinga na mbunge wetu ni kitu kimoja. Tangu baba na kikida Kalonzo the leadership ya Azimio waanze story ya maandamano, hii Embakasi South ni constituency moja tu Nairobi hii yenye sisi hatujawahi pangwa. Tunajipangana na nguvu yetu kama wananchi na tuko na viongozi. Hapo mheshimiwa, kama unasikia penye huko hapo unaloa maji, hapo inakupiga. Ya pili, kwa Azimio, modern democracy inasema kama umetofautiana na opinion ya party nyingine kwa bunge, inafaa step aside, resign, ukuje kwa debe tuongelee. Sisi naongelea sasa hawa na hawa bunge wetu wenye walisuliti baba kwa hiyo kura ya juzi ya bunge, hawa wenye wakupiga kura, kama waona umechoka na Azimio, wakajali kubwa kubwa wa resign, warudi hapa tumeenda na wewe kwa debe. Kitu ya tatu, naomba mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kama kinara mwenza na mkuu wa hii area ni yako Vens to Stivo, ebu weka nyumba yako ya wiper in order ya Embakasi South. Sababu tunasema Embakasi South speaker ya Nairobi sahii ni mtu hapa, lakini kwa rada ya siasa ya Nairobi Embakasi South hayonekani. Kwa nini? Bibi naomba mrudi mwokae kama viongozi wa Embakasi South wa Azimio, mwone shida ya Embakasi South iko wapi na Nairobi. Haya, naomba sasa baba ameitisha Kamkunji ground. Naomba muangalie vile jeshi la Embakasi South watafika pale ya wiper. Ifike hapo tijulikane Embakasi South hiko. Asanteni sana.